kweli nasikitisha nikiutazama umma mambo yanayofanyika ni hakika yaniumma vijana tumepotea kwa ghururi za dunia mambo twayojifanyia yamchukize jalia kijana wa zama hizi anajiita digitali ukicheki yake mavazi wallahi kweli hatari nguo chini ya makalio atembea kibisho herini kwenye sikio ukatoa kijogo mambo nayo yavumbua hayapiti akilini mwanaume yajichubua kama jike lisona jini suruali za kubana wake aona fesheni tena enzi chana chana mapaja ya wahadharani kidume nywele asuka yani kama kina mama natenda dawa aweka yani hata haya hana mabambo ya wanawake naye pia jipambia vijana jama tuwache tuna mkeo jalia vijana tumepotea kwa ghururi za dunia shetani katupambia kwa maovu na maasia kwa mukhalifu na dia kwa yale yalokwambia vijana tubadilike, tuachane na ghururi, na suna njema tushike, ili tuwe waja wazuri. Shetani asituteke, tukawa wenye viburi, mambo mema tuyafate, kesho tuwe na suri. Kweli hali inatisha, tunayo si vijana, maovu twakithirisha, usiku hadi mchana. Ukija misikitini, walo wengi ni wazee, vijana wengi mitini, swala waona uzee. Kutwa zima vijiweni, kwa stori zisona mana, mambo yao ya kihuni kutongoza wasichana mlewa wao na sifa bangi sigara huta usiku disko waruka na madawa wajidunga tena jambo la kushangaza hata kusema uoga wengi vijana wa sasa wameshakuwa mashoga jamani hadi yatisha pia mataka shetani ametuita na situka mwitigia na upia wadai ndoa tena za jinsi ya moja embu tumwogope Mola kisho Allah atungoja ewe Mola ewe Jalia tuokoe si vijana twakiri tumepotea upotevu mbaya sana Nguo chini ya makalio atembea kibisho herini kwenye sikio ukatoa kijogo mambo nayo yavumbua hayapiti akilini mwanaume yajichubua kama jike lisona jini suruali za kubana wake aona fesheni
tena azi chana chana mapaja ya wahadharani kidume nywele ya suka yani kama kina mama na tenda dawa aweka yani hata haya hana mabambo ya wanawake naye pia jipambia vijana jama tuwache tuna mke ojalia vijana tumepotea kwa nguvu za dunia shetani katupambia kwa maovu na maasia kwa mhalifu nabia kwa yale yalotwambia mambo tayojifanyia ya mshukiza dunia vijana tubadilike tuwachane na ghururi na suna njema tushike ili tuwe waja wazuri shetani asituteke tukawa wenye viburi mambo mema tuyafate kesho tuwe nzuri kweli hali inatisha tunayo si vijana maovu twakithirisha usiku hadi mchana ukija misikitini walo wengi ni wazee vijana wengi mitini swala wao na uzee kutwa zima vijiweni kwa stori zisizo na maana mambo yao ya kihuni kutongoza wasichana mlewa wao na sifa bangi sigara huta usiku disko waruka na madawa wajidunga tena jambo la kushangaza hata kusema uoga wengi vijana wa sasa wameshakuwa mashoga jamani hadi yatisha pia matakaribia shetani ametuita nasi tukamwitikia nao pia wadai ndoa tena za jinsi ya moja embu tumwogope Mola kisha Allah atungoja ewe Mola ewe Jaria tuokoe si vijana twakiri tumepotea upotevu mbaya sana vijana tumepotea kwa ghururi za dunia shetani katupambia kwa maovu na maasia kwa mhalifu nabia kwa yale yalotwambia mambo twayojifanyia yanchukiza sheria vijana tubadilike tuwachane na ghururi na suna njema tushike ili tuwe waja wazuri shetani asituteke tukawa wenye viburi mambo mema tuyafate kesho tuwe na suri kweli inasikitisha nikiutazama umma mambo yanayofanyika ni hakika yaniuma vijana tumepotea kwa ghururi za dunia mambo twayojifanyia yamchukize jalia kijana wa zama hizi alijita digitale ukicheki yake mavazi wallahi kweli hatari nguo chini ya makalio atembea kigisho herini kwenye sikio ukatoa kijogo mambo nayo yavumbua hayapiti akilini mwanaume yajichubua kama jike lisona jini suruali za kubana wake au na fesheni tena azi chana chana mapaja ya wahadharani kidume nywele ya suka yani kama kina mama na tenda dawa aweka yani hata haya hana mabambo ya wanawake
naye pia jipambia, vijana jama tuwache.